Hai mazeko, mfansu wangu wote wasa wa TikTok, Facebook. But Facebook wale ni blog, so sijui nilifanya ni YouTube, IG, Telegram, mazeni NDJ. If you want to catch my mix, follow at NDJ254 Abraham Jones. Then, nilikuwa nataka kuambia kuna kilabu hapa. Nataka kufungua hapa Rua, niseme Ruaka, Nairobi. And kwa wase wote mabeshte, kama weni mse uko ushago, ukisema ufika hapa na kuahidi nda, ukitoka ushago ufika hapa juu ya hisho ama juu ya show yangu, na make sure na kusimamia everything. Wewe na demu wako, wewe nenda kusimamia kwa kila kitu. So na waidi kwa hiyo. Hiyo kilipu nimekatia hapo, but kuna ingine nakuja next. Sikiza hii.